Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kushirikiana nanyi haya maneno ya Mungu. Na pia napenda kumshukuru mchungaji wangu kiongozi Daktari Huruma Nkone pamoja na mama kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa ya kuweza kusimama tena mahali hapa. Kabla ya wali, naomba tuombe kwa ajili ya maneno ya Mungu ili tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya wakati huu. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Tazama tena Baba, tuko mbele zako wakati huu na saa njema kwa ajili ya kwenda kuyasikia maneno ambayo umeandaa kwa ajili ya maisha yetu. Baba, tunakualika. Tunaomba Bwana ukanene nasi, ukaseme nasi, ukatudumie Bwana. Baba, katika jina la Yesu nami nikiomba na kushukuru. Amen. Bado katika kipindi kile cha moto wa uamsho. Kipindi cha moto wa uamsho. Na katika siku ya leo tutakwenda kuangalia somo letu ambalo linasema divai mpya katika viriba vipya. Divai mpya katika viriba vipya. Hilo ndio somo letu la leo. Ninapenda nikualike mpenzi mtazamaji ambaye unanifuatilia katika maeneo yote, wala ambao kwamba tuko pamoja, na wala ambao kwamba unifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, popote ulipo, kama ni kazini kwako, kama ni nyumbani kwako, kama ukiwa njiani kwenye gari yako, ninaomba pia nikualike nikukaribishe ili kwamba tuende pamoja kwenye maneno ya Mungu. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 9.
Mathayo sura 9. Kumbuka somo letu linasema divai mpya katika viriba vipya. Mathayo 9 kuanzia mstari wa 17. Nitasoma katika jina la Yesu. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaribika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Divai ikiwa mpya na viriba pia vikiwa vipya, ile divai itahifadhika, divai itatunzwa, ile divai itakuwa salama, kwa sababu kiriba ni kipya na divai pia ni mpya. Kwa hiyo chombo kinakuwa ni kipya na divai ni mpya, kwamba inatunzwa, inahifadhiwa, inakuwa salama. Lakini kiriba ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika zamani kwa ajili ya kutunzia au kuhifadhia hiyo divai. Ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuhifadhia divai kwa ajili ya mtumiaji. Kilikuwa ni chombo kiriba ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya hiyo kazi ya divai. Lakini akasema kikiwa kiriba kikuukuu, kwamba ile divai ikiingia, kile chombo kitapasuka, kwa sababu kile chombo kikavu kikuukuu hakifai tena, lakini kiriba kipya kinafaa na ni kichema, ni kizuri. Kwa hiyo tumesema neno haya yamesema kwamba ile divai mpya ndani ya kiriba kipya itahifadhika, itakuwa salama. Kwa maneno hayo inaonyesha kwamba jinsi gani mwanadamu ni wa muhimu sana, ambaye anafananishwa na kiriba ambacho ni chombo Mungu amekiandaa kwa ajili ya kuweka Roho yake Mtakatifu ndani ya mwanadamu, kwa ajili ya kuweza kuishi, kwa ajili ya kuweza kukaa. Kitabu kile cha Mithali ile sura 16, Mithali 16 ule mstari wa kwanza, nitasoma katika jina la Yesu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo tumeona kiriba kipya kinahifadhi divai mpya, inakuwa ni salama. Na bado Mungu anasema na sisi kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kumbuka moyo wa mwanadamu ndio unaobeba uamsho. Moyo wa mwanadamu ndio ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya kubeba uamsho, kwa ajili ya kubeba Roho Mtakatifu ambaye ataleta uamsho katika maisha yako. Atakutengeneza Roho Mtakatifu. Hakai nje, bali anakaa ndani ya mwanadamu. Anakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Moyo ndio ambao unaobeba uamsho. Na kitabu cha Mithali anatuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuweza kuandaa mioyo yetu ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kuingia, aweze kutenda kazi, aweze kufanya kazi. Tutakwenda kuangalia mambo kadhaa ya kutusaidia kuona haya ambayo anasema kwamba
divai mpya katika viriba vipya. Na tumesoma maandiko, jambo la kwanza la kuangalia ni kuandaa moyo. Hilo ndio jambo la kwanza kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, kwa ajili yako wewe. Au kile ambacho Mungu anatamani ni kuandaa moyo wako. Maana uamsho uko tayari. Uamsho hauko mbali, uko tayari. Umeandaliwa, umeshausikia, ameshasema na wewe. Kwa hiyo cha msingi ni kuandaa moyo wako. Kuandaa moyo. Na ukiandaa moyo, Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Roho Mtakatifu atashuka juu yako, atashuka ndani yako kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kusaidia, kukuongoza na kurekebisha mambo mengine ambayo yalikuwa ni tofauti, hayawezekani, utakwenda kuyaweza. Lakini chanzo kabisa anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, kwa sababu anajua hiyo sehemu ndio ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, yenye maana ambayo inatengeneza mwelekeo wa Mungu kuingia katika maisha yako, mwelekeo wa Roho Mtakatifu kuingia na kutenda kazi na kufanya kazi katika maeneo yote maishani mwako. Kwa hiyo Mungu hana kizuizi. Sisi tukijiandaa, tukitengeneza mioyo yetu kuwa salama, ataingia ndani yetu. Kwa hiyo ninaamini tayari ulishaandaliwa. Yamesemwa mengi, tumefundishwa maneno mengi na watumishi wa Mungu mbalimbali kwa habari ya uamsho, kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye ndiye chanzo cha kuweza kuleta uamsho katika maisha yetu. Chanzo cha utendaji katika maisha yetu. Ni chanzo cha uponyaji katika maisha yetu mbalimbali. Kwa hiyo ni kuwa tayari kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu, kwa ajili ya kumwandalia mahali salama, mahali sahihi, ili kwamba akifika anakuwa salama, kama tulivyoona kwamba divai mpya inatiwa katika kiriba kipya. Kwa hiyo wewe ni chombo sahihi, chombo kipya ambacho Mungu amekuandaa kwa ajili ya Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yako na kuweza kutenda kazi na kukusaidia na kukuinua na kukupigania katika maisha yako. Kwa hiyo lazima tuwe tayari. Lazima tuandae moyo salama, moyo safi. Roho Mtakatifu ataingia na moto utaonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo tutakwenda kuliangalia katika somo letu hili la leo, moyo safi. Jambo la pili, mwenye moyo safi atapata nini? Mwenye moyo safi atapata nini? Kitabu hicho cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 8, nitasoma katika jina la Yesu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mtu mwenye moyo safi atamwona Mungu. Atakayekuwa tayari kuandaa moyo wake, tayari kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu, atamuona Mungu. Yako maeneo mengi ambayo unaweza ukamuona Mungu. Kazi ni kwako, unaweza ukamuona Mungu. Kwenye familia yako utamuona Mungu. Kama ulikuwa ni mgonjwa, utapokea uponyaji. Ni maeneo ambayo kwamba utamuona Mungu baada ya kumwalika, baada ya kumruhusu Roho Mtakatifu, ukiwa na moyo safi. Mtu mwenye moyo safi anasema atamuona Bwana. Kwa uponyaji wake utamuona, kukuinua utaona, utamuona Mungu. Kwenye maeneo ya kazini kwako utamuona Mungu. Kwenye familia yako utamuona Mungu.
Hao ndio watu ambao kwamba Mungu anawaona, kwamba wana uwezo wa kumuona yeye. Wana uwezo wa kumuona Mungu, watu wenye moyo safi. Watu ambao wameandaa moyo kwa ajili ya kuruhusu Roho Mtakatifu atembee, Roho Mtakatifu awahudumie katika maisha yao. Watamuona Bwana. Watashuhudia matendo makuu ambayo Mungu amewatendea katika maisha yao. Aliyowainua kazini, kama ni vyeo watapandishwa kwa sababu wamemruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yao, atembee katika maisha yao. Na tukienda hapo katika Mathayo 9 kuanzia ule mstari wa 17 hadi wa 19, nitasoma katika jina la Yesu. Mathayo 9 17 hadi 19. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuu, na kama wakitia, vile viriba upasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya vikahifadhika vyote. Divai mpya ikahifadhika na kiriba pia kikahifadhika. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo weke mkono wako juu yake naye ataishi. Huyu ni Yesu ambaye alikuwa anaongea maneno ya kiriba kipya na divai mpya. Wakati anasema maneno, akaja jumbe mmoja ambaye ni mtoto wake ni mgonjwa, akamuomba kwamba twende kaweke mkono wako juu ya mtoto wangu naye atapona. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ukimruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, utamuona Mungu. Kama ulikuwa ni mgonjwa, Bwana atakuponya. Kama ulikuwa na shida mbalimbali, Bwana ataziondoa. Maana moto wa mwisho utashuka juu ya maisha yako. Utashuka katika moyo wako. Utashuka kazini kwako. Kama ni biashara yako, kwamba Bwana atakusaidia. Ataiongeza, atainua. Tumeona Yesu anasema kwamba jumbe mmoja akamfuata akamwambia, mwanangu ni mgonjwa, nyosha mkono wako naye atapona. Kwamba yako maeneo mbalimbali utakayomuona Bwana. Ukimruhusu Roho Mtakatifu, moto wa mwisho ukiamka, utamuona Mungu katika maisha yako. Kwenye familia yako utamuona Bwana. Maeneo mengi ambayo unaweza kumuona Mungu. Utatoa shuhuda, maana Bwana atakutembelea. Atakusaidia, atakuinua. Kama ni magonjwa atayaondoa. Kama ni shida, kama ni kazi, atakupatia Bwana. Maana Roho wake Mtakatifu atatembea ndani yako. Uamsho wake utaonekana juu ya maisha yako. Kama ulikuwa unahitaji kazi, Bwana atashughulika na wewe. Atakusaidia, atakupa hiyo kazi ambayo uko unatamani katika maisha yako. Kwamba siku ya leo ninakualika unanisikiliza, popote ulipo kazini, kama ni njiani kwenye gari yako, kama ni nyumbani kwako, popote ulipo, kwamba ninakualika siku ya leo uweze kuruhusu moyo wako, kwamba uandae moyo wako na kumkabidhi Bwana, ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yako, alete uamsho. Yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuinua, yuko tayari kuleta uponyaji, kuleta uzima katika maisha yako, familia yako, wanafunzi, wafanyakazi, kwamba kila mmoja mmoja aliye tayari kuandaa moyo, Roho Mtakatifu utaingia ndani yako. Ataingia ndani yako, atakusaidia, atakupigania, atakuinua. Utamuona Mungu kama anavyosema kwamba hao wenye moyo safi watamuona Mungu katika maisha yako. Ninaomba nikaombe pamoja na wewe unayenitazama wakati huu, siku ya leo, wewe ambaye unanifuatilia pia, twende tukaombe kwa ajili yako, kwamba tuombe ili Bwana akazidi kuleta uamsho wake, akamwachie Roho Mtakatifu akatembee juu yetu, akatembee ndani yetu, akatembee kwa watoto wako, kazini kwako, kwenye masomo yako, Bwana akaonekane, akakuhudumia, akakutembelee. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Mfalme kwa ajili ya muda huu na wakati huu
ambao Baba tulikuwa mbele zako kwa ajili ya kujifunza ya maneno. Tunaamini Baba yoyo yetu tumeiandaa, tumeweka tayari Bwana kwa ajili yako. Ukaonekane juu ya maisha yetu Mfalme. Baba tukumbatie. Baba tupiganie. Baba achilie Roho Mtakatifu aweze kufanya makao ndani yetu. Akatende kazi yako Bwana. Aliyekuwa ni mgonjwa Baba kutana naye msaidie. Wenye mahitaji mbalimbali Bwana, onekana juu ya maisha yao. Leta uponyaji Bwana. Weka uzima. Fungua milango ya kazi. Wainue wapiganie. Baba ni katika jina la Yesu. Nami nikiomba na kushukuru. Amen. Amen.